the music. Music. It's dark on the beat. Wewe mustana. Wewe mustana. Wewe nakuwa mchinga unatungwa mimba. Wewe mustana. Wewe mustana. Wewe nakuwa mchinga unatungwa mimba. Dakika mwisho unaitwa mtumba. Wewe mustana. Na yule kijana na yule chamaa anachiendea. Wewe ni mchinga. Na mimi ningependa kuuliza, nani mwenye nguvu? Mwenye kuombwa au mwenye kuomba? Na yule kijana na yule chamaa anachiendea. Wewe ni mchinga. Na mimi ningependa kuuliza, nani mwenye nguvu? Mwenye kuombwa au mwenye kuomba? Wewe msichana. Wewe msichana. Wewe unakuwa mchinga unatungwa mimba. Wewe msichana. Wewe msichana. Wewe unakuwa mchinga unatungwa mimba. Dakika mwisho unaitwa mtumba. Wewe msichana. Sasa kama wewe msichana ndio unaombwa, si ukatae, siwaambie chamaa yuko hapa lakini wewe silamba, kwani yeye yako ni shareholder? Yeye si shareholder. Ningependa kuuliza wewe msichana ukiwa mahali pa kaa naye ni yako, na yeye mwanaume wako naye yako ni yake. So waachane kukua mchinga na kununuliwa na kangumu. Hayu watu wa kangumu. Hao mtu anakuendesha anakukimbiza. Wewe msichana. Wewe msichana. Wewe unakuwa mchinga unatungwa mimba. Wewe msichana. Wewe msichana. Wewe unakuwa mchinga unatungwa mimba. Dakika mwisho unaitwa mtumba. Wewe msichana. Hao mtu anakuendesha anakukimbiza na pikipiki. Mpaka mtu anasema sasa sijui nitafanyia nini. Utafanyia nini namna gani mpaka unawacha maisha yako na inaisha? Ningependa kuomba mtoto msichana ya kwamba uweze kujitunza na kutunza sexuality yako na utafika mbali katika maisha. Kwa sababu yeye ni mbali, waje niwaambie ni wasichana, hata value yake haiteremuki kwa sababu mama ya mwaka 60 temperature bado ni ile ile. So wachana kukimbilia na kukula vitu mbichi mbichi kama vile nilikuwa nimesema. So naomba ya kwamba tuweze kujitunza na watu wasema pia tuweze kutunza watoto. Wewe msichana. Wewe msichana. Wewe unakuwa mchinga unatungwa mimba. Wewe msichana. Wewe msichana. Wewe unakuwa mchinga unatungwa mimba. Dakika mwisho unaitwa mtumba. Wewe msichana.